Ni mwaka moja sasa tangu majeshi kutumwa kushirikiana na maafisa wa polisi kwenye operesheni ya kumaliza uhalifu kwenye kaunti sita kwenye bonde la Ufa, ila matunda ya operesheni hiyo hayajafikia malengo yake, kwani maafa na mashambulizi yanazidi kushuhudiwa haswa kwenye maeneo kadhaa katika kaunti za Samburu na Baringo. Serikali sasa imetangaza kuwa vikosi maalum vitatumwa kusaidia kukabiliana na hali. Suluhisho ya hii wakora sugu, wale commanders wakali, we will also ask the special forces. Wizara hii inapania kujenga shule tano kwenye maeneo tofauti kwenye kaunti hizo kuwaleta wakazi pamoja. No child is born a bandit. One school will be across the river on the Tiati side. Another school will be across the river on the Great Marakwet side, and children from both sides must be in each school. Makamanda wa vikundi vya majahili wamepewa onyo kali. We are going to track them and use whatever methods possible to make sure that we disable them before they continue hurting the people of Kenya. Kibiki alizungumza katika kambi ya majeshi iliyoko eneo la Sarar, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ruth Sarmoi, NTV.